and also as people from the mountain region. Yeye mwenyewe manabii waanze na kumwombea. Those are the leaders from the mountain who are now fighting it like it's fashionable to start. Let them into this secret, if it is a secret. Wao pia wamepatiwa kava wajinyonge. Na watafikiria ni Gachagua wanapiga na wamepatiwa kamba wajinyonge. Kwa hivyo wanapo fikiria kwamba wanampiga Gachagua wajue wanajinyonga. Kuhakikisha kwamba jamii ya mlima imetokomea kisiasa, kiuchumi, hata ki. And we are saying this not because we are supporters of Gachagua, but he has finally seen the light that we have always talked about. And if we can be able to help the community, help us, and help the community wake up, we have no quarrel with that approach. But that doesn't mean that we do not know where we want to go. We still are on course as a community. We said it before, and we have said it in our meeting, that Buddha is no more in Mabukenya. Hakuna kitu imebaki inaitwa Uda. William mwenyewe hata simama na Uda. Kwa hivyo wewe unajidanganya kwenda kuwa chairman wa kitu imekufa. Haina maana. Na utaachiwa hiyo yellow fever na Ruto mwenyewe wakati yake ikifika. Kwa hivyo sisi naendelea na yale ambao tulianzisha juzi, mambo yale tulizunguza kule Limuru 3. We have had a discussion among ourselves and we have agreed that Muranga is lady for us to go and have our Limuru 3 Muranga. Mambo yetu ya haki kwa region Muranga tumetaja tarehe 11, 11th of this month, so that we have an opportunity to talk about the finance bill and the implication of the finance bill in our region and across the country. The finance bill has issues that are really a worry to us. The cost of financial transaction that is going to be increased to build remits that you can easily transact within. The cost of edible oil, you had the industrialists themselves saying that if we do not do, if there are no amendments done to the proposed taxes on edible oil, 13 companies will go home or will relocate from this country. We have the issue of the circulation tax on cars. That again is going to increase the cost of transportation, both for the people who want to move from point A to B and the goods. And that will continue making life very difficult. But we'll discuss more issues come the 11th when we go to Muranga. We have also talked of the one man, one vote, one seat. And it is a mantra that we will not drop. And it is not a mantra that is meant for the mountain alone. Na nataka niseme na Kiswahili na uelewe vizuri. Kwa sababu nimesikia watu wengi ambao hawapati tunasema ni. When you say one shilling, one vote, or one man, one vote, one shilling, hatusemi ya kwamba zile pesa ambazo zinaenda kwa watu fulani wanyang'anywe. Sisi tunasema ya kwamba serikali ama walio serikali, national government, wanabaki na hela ambazo zinatakikana kuja kwetu kwa mlima, kwa watu wa Western, kwa watu wa Kilifi, kwa watu wengine wa Mandera na Garissa. Na hiyo ndio tunasema ya kwamba hiyo ni thuma ambayo hatuwezi kubali iendelee. We are not taking a coin from any person who is already receiving.
whoever is receiving X amount of money must continue receiving. But if I need to receive an extra amount so that I can get to his X level, that money must come from the national government. Wale wanapata wasipunguziwe. Pata zile ambazo wanapata. Na hili ni jambo sio ya, ya mlima peke yake, ni kwa Mkenya yoyote ambaye kupatiwa huduma na serikali ama walioko serikali. Jambo lingine ambalo tumelizungumzia na ambalo tunaijua ni kwamba we need to be careful. The finance bill, the current one and the previous ones, are all being authored by the World Bank and IMF. In addition, placed for William Ruto. And since zile zingine zote amechukua, we fear that even this one is going to take on board. And this is the thing. He's, they are requiring him to ensure that the refugees in Kenya, who now constitute about 1% of the Kenyan population, they are equivalent, are absorbed in the public service. That's a condition that is being put by the World Bank for us to get more roads. Lazima tuhakikisha kwamba wale refugees wako Kenya. Mawili matatu ni kwamba wakipatiwa cheti ya given documentation za Wakenya watatolewa statutio wakati wa employing our own. How do we go employing those who have asked for shelter for a while but who seem to have stayed or overstayed within our borders? Kwa hivyo ni vizuri tuhakikisha kwamba tunapoendelea na mambo hatutaki watu ambao wametoka nje waanze kuajiliwa kama vijana wetu hawajaajiliwa. Na nimalizie na kusema hivi. Tunapoongea mambo yetu ya, ya mlima, wale ambao wanaweza fikiria watatuweka kwa ile walituweka 2007 41 against 1, hao wajue wao tumewaona, and we can see William trying to urge people on that line. Na wale watu ambao walichaguliwa katika bunge, senate, governors, MCAs kwa mlima, musitumiwe kutuletea maafa kama yale yalikuwako 2007. Matamshi yenu tunaona ya kwamba hamuelewi yale mnasema. Na la mwisho ni mjue ya kwamba hata nyinyi mkiona Gachagua ameondoka, tulimwambia mwaka jana Ruto alimaliza na yeye, hata nyinyi kazi yenu imekwisha. Ile imebaki ni nyinyi kutumua kuja kuhakikisha kwamba tumegawanyika. Divide and rule. That is the only work that William has for you. Gachagua, unapotafuta barabara ya kukuja nyumbani na wale wengine, hakikisheni ya kwamba chama cha Jubilee kimeachana nacho. That is a political party for the mountain, and he has engaged in many things. Also ensure that that party, wachaneni na kesi ya baso kulipoenga kotini. Just walk there and with the law. Wale mulitumia wanajua. And William Ruto, he needs to know that also, that ya kwamba ni mtu mchache tu, will also be demanding for our party when he comes. Santenza. Thank you. Yeah, I could. Me. Yeah.
wabe ni ucho kia gato kia ndo wanyugu uka toki ya nago chiererone ya ndo ataokoria kuma Muranga ataokoria matiganite ahuria biachara na gini ya teti ndongwe na utidia gahuja katakati inekawa na marau gati lele ati ala mani lini wakema kia yauda mwona Gachagua akiaria matiga kwechiri ya nikahida kao kwa kutu na kerewa kerewa ukaritara adeka wakari hili hiko wakia kuira kuchuma yao ona yo hili hiko Gachagua da birili ya kuono dheri mari kuri watini kogu wale maa hili ya kuhudhiru kumuruma ni mamenye mara hudhiru kumuruma oria ari age mari hudhiru na okuruma akio mari kia todo utiri odo ngirao utiri uyo todo wakeri ni Gachagua ni aruga ni arona gati mana hari ya bere no ega kumwira tina hari ya bere ari mari thini wa nduma ni macheri etawa kana tozi kumuri kamone utheri uria turona ijui ni turona gwati ni uria mari na githiru kiria mari kiuru muno kigituma andu mabirie gukorwo na na nuwe ya meti kire ati kou timochi ni maku rumo, ni maku janaruo na ni maku hudhiru ni maku hudhiru kinye nagira yago tukaya ania tukare kia tuhana tare ule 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 igete duenge dha ile dole ile igi ni mame nyere kuhudhiru ni Ruto na matiko kakeru kwa kuru itoko tuwela shia tuto shia maa ni tuwa merite ati ni ugwati mudhari yore kuo no iturake na todo imarabiri ya kuona hudhari na mundu ahura wa ichoka gwana muci muti mundu ra igata ukai ukai na muke na mutiga ikare tondu tikwega uria mureci wa keri ni ati mwatho mare mathiete na mbere kuitukio